Yes bana, kuna post kutoka kwa malikia wa muziki wa injili, post ambayo ina maneno fulani hivi ambayo ni kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini ni ujumbe tu ambao ameuposti Malkia Rose Muhando kutokana na baadhi ya watu kuweza kuachukia watu kutokana na viwango ambavyo wapo. So bana, kuna maneno ambayo ameaposti ambayo ni kama vile katupa jiwe gizani. Kwa hiyo bana, utakayemsikia anapiga kelele ama utakayemsikia anajibu, basi ujue ile jiwe limemfikia. So ni maneno ambayo yanahitaji uelewe kitu fulani hivi ndio uyaseme. So bana, kama kuna kitu ambacho hakiko sawa. So bana, nikinukuu Malkia Rose Muhando amesema, ningependa kusema kitu. Wengi wa watu wanatafuta kuanguka kwako, hata hawawezi kufanya unachokifanya maishani. Neema utengeneza tofauti fulani katika maisha ya mtu. Tunaweza kuzaliwa sote kutoka tumbo moja na kutoka kwa nyumba moja. Sote tulikuwa, lakini jambo moja la hakika ni kwamba sisi sote hatutaishi maisha moja. Vidole vyote haviko sawa, maana yake sote tungependelewa tofauti. Hivyo acha wivu na kuzua maneno ya uongo juu ya watu. Tuna viwango vingine, lala kwenye kifua cha Mungu. Na wengine ni Habili na wengine ni Kaini, na pia baadhi yetu ni kina Daudi na Musa wa familia zetu. Maisha yangu sio yako na yako sio yangu. So bana, kama utaielewa hiyo posti, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Ukijaribu kusikiliza kwa makini, kuna vitu ambavyo havipo sawa kabisa kwenye hiyo posti. Ni vitu ambavyo kama vile vimemkela, by the way, baadhi ya watu kuweza kuzusha maneno ama kumchukia Malkia Rose Muhando kutokana na kile ambacho anakifanya. So bana, maneno alikuwa ni mengi toka kipindi kirefu sana ambacho Malkia Rose Muhando amekuwa akipitia changamoto mbili tatu hivi na vile, na watu wengi walikuwa akizusha maneno ya hivi na vile. So bana, hebu drop comment na utuambie unahisi Malkia Rose Muhando atakuwa kampoint mtu gani, ama ni nani ambaye unahisi hili dongo ni la kwake. Drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Lakini kama utakuwa umesubscribe, basi Mungu akubariki na kutendea yale aliyokuwa mema na kuepushia shari.